hii ni njia mpya ambayo unaweza ukajipatia mkopo kwa njia ya mtandao watu wengi hawajui na wanakosa mikopo kulingana na kushindwa kufata vigezo vya kuomba mkopo kwa njia ya simu na maanisha unapata mkopo kwa njia ya mtandao kwamba ukiwa mahali popote kwa kutumia simu yako ya mkononi utajipatia mkopo kwanzia shilingi shilingi a Elfu ishirini, elfu amsini, laki moja na kuendelea mpaka milioni moja hii ni njia salama na uhakika zaidi kujipatia pesa kwa njia ya simu watu wengi wameomba mikopo na wamefanikiwa lakini baadhi ya watu wachache wanaferi kupitia vitu fulani fulani ambavyo wanashindwa kuvijaza ili kuweza kujipatia mikopo kwa njia ya mtandao lakini kabla sijaendelea na kukuelekeza ni app gani au kampuni gani ambayo utaitumia kupata mkopo kwa njia ya mtandao ni kusi na kukuomba kwa wewe ambaye unasikiliza somo la leo like hii video kuonesha kwamba umependa somo la leo na unahitaji kujifunza kwa ufasaha zaidi lakini pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii tafadhali shuka hapo chini utaona maneno mekundu yameandikwa neno subscribe yabonyeze ukishayabonyeza utasubiri na alama ya kengele utaibonyeza pia ukifanya hivyo utakuwa unaruhusu yale mafunzo yote ambayo tunakufundisha ni jinsi gani unaweza ukapata mikopo na unaweza ukajikwamua vipi na ukarejesha vipi kuhusiana na elimu tunayoitoa kupitia channel hii inayokurushia matangazo sasa jinsi ya kupata mkopo kwa njia ya simu kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuzingatia kwanza unatakiwa kuwa na simu ya Android au iphone lakini ambayo inaweza ikapakua app yoyote ile ya kud kupitia application ya play store ni rahis kabisa sasa kitu cha kwanza unatakiwa udownload application ambayo inaitwa elo elopesa kuna baadhi ya watu a, unawapa maelezo lakini wanashindwa kufanya maelekezo ambayo unawaelekeza sasa mwishoni nitatoa namba yangu au kuna namba utaiona kwenye skrini yako hapo utaweza kunipigia aa, moja kwa moja nikupe infomesheni zote za mikopo vilevile kuna namba ambayo nitaiweka itakuwa na masifurisifuri ambayo itakuwa ni ya kampuni ya elo pesa endapo unashindwa zaidi basi utaelekezwa kupitia uh, watu wa huduma wa elo pesa wanaotoa mikopo kwa njia ya online nimesema unaweza ukapata mkopo kwanzia shilingi elfu ao elf km elfu hamsini lakimoja lakimbili lakitatu mpaka milioni moja kwa njia ya simu bila kuonana na mtu yoyote kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni kuwa makini na helimu ninayokupatia utaenda kwenye play store uta kitu kinachoitwa elo pesa sasa hapo kwenye elo pesa kama unavyoona nimekuandikia kwenye skrini yako hapo unaanza na erufi elo unaacha nafasi unaandika pesa ukishaandika kwenye play store utaona aa, kuna nani flani itakuja hapo hapo ambayo ipo kama kitu ambacho unaona kwenye display hapo pesa utai ukishai sasa kuna vitu vya kujaza ambavyo watu wengi wanaferi sana kwenye kujaza kwa sababu taarifa ambazo unatakiwa kuzijaza hapo aa, kwenye mfumo wa elo pesa ni taarifa ambazo lazima uziweke sahihi endapo utaweka taarifa hizo tofauti basi utashindwa kupata huo mkopo na utaferi moja kwa moja kwa sababu hii akaunti unafungua mara moja na ukishafungua ukijaza taarifa inakuwa ni ngumu zaidi au itakusubirisha kwa muda fulani ili uweze kupata mkopo kwa hiyo jambo la kuzingatia ni kuwa makini tu kwenye kujaza hizo taarifa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho ili kuweza kupata mkopo cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na kitambulisho cha mpiga kula au kitambulisho cha kazi au leseni ya udereva au passport au kitu ambacho sio muhimu lakini ili kuongeza mikopo zaidi uwe na leseni ya biashara hivyo ndo vitu ambavyo unaweza ukajipatia mkopo kwa njia urahisi zaidi na kuaminika kwa njia ya simu lakini sio lazima kuwa na leseni ya biashara kitambulisho ni muhimu kuliko kitu chochote sasa hiyo application kuna sehemu amba, ambazo inakuelekeza kwamba uzifanye ili kuweza kupata hiyo mikopo kitu cha kwanza kabisa utajaza majina yako matatu watu wengi wanajaza majina mawili majina matatu jina la kwanza jina la pili jina la tatu kitu cha pili unatakiwa unoti namba ambayo ipo kwenye id id inamaanisha kitambulisho chako kwa hiyo unatakiwa kuandika namba ambayo ipo kwenye kitambulisho chako iwe kitambulisho cha mpiga kula au kitambulisho cha kazi au leseni ya udereva vitambulisho vitatu unaandika namba zote kuna baadhi ya watu wanaanza namba naandika tofauti ina inamaana wao kama wao watoa mikopo wanapopokea taarifa zako kwa wakati huo unaojaza endapo zinakuwa tofauti basi unakuta inakwe, inakuletea alama nyekundu kwamba hizo namba zijakamilika sasa kuna mtu unakuta ana feri kwa sababu ya kujaza kujaza namba za kitambulisho tu sasa hapo unatakiwa kuwa makini utajaza namba za kitambulisho ukishajaza namba za kitambulisho pale atakomba tarehe ya kuzaliwa yani pale unatakiwa ujaze tarehe yako mwezi mwaka hivo lakini sasa kone kujaza hivo vitu unatakiwa ujaze tofauti utaanza mwaka zen mwezi zen tarehe yani unaanza mwaka alafu auachi nafasi kuna watu wengine pale wanajaza wana, wanaweka wana wana vinukta vinukta no unatakiwa unaandika kwa mfano mimi nimezaliwa mwaka 1990 alafu tarehe moja mwezi wa pili sasa unaangalia pale unaanza mwaka F199 hauwachi nafasi unaunganisha mwezi wa pili pale unaweka zilo mbili usiandike mbili peke yake watu wengi wanaferi hapo wanaandika e, tisini alafu mbili unaandika zilo mbili hakikisha kwenye tarehe na mwezi pale zinakuwa tarakimu mbili, mbili. yaani hivi ndio vitu vya kunoti na kuandika pembeni ili uweze kuenda na mimi sawa na kujipatia mkopo kwa hiyo hapo utaandika kama wewe hapo tunaenda sawa andika kabisa mwaka wako kwa mfano elfu moja mia tisa tisini andika alafu unakuja kwenye zilo mbili unaandika sasa hapo unaandika tarehe yako alafu mwishoni unaandika tarehe yako kama tarehe kumi unaandika tarehe moja zilo au tarehe saba unaandika zilo saba kwao zinakuwa tarakimu mbili mbili usiandike tarakimu moja moja mwaka kama kawaida unaandika ukishafanya hivyo unajaza hizo taarifa utafungua upande wa pili utafunguka upande wa pili watakuomba uaplodi id lakini kabla hujaplodi id unatakiwa ujipige selfi kama hautapiga utap uta, watakuomba upakue picha nikimaanisha kupakua watu wengi mnajua yani picha ambayo Iumeisevu kwenye simu ulijipiga utapakua na katika kupakua natakiwa upakue kipande ambacho kinakuonyesha kama passport. Kama passport kuna baadhi ya watu mtu ana picha unakuta miguu inaonekana visigino tumbo kila kitu sasa hiyo picha waitaki wanataka picha yenye mfano wa namaanisha watu wengi mnaelewa inamaana picha ambayo inaanzia kwenye kifua juu Uh, wanakuonesha kabisa mabega inachukua kwanzia hapa juu ya kifua mabega na kichwa na vitu vingine na unatakiwa upige sehemu nzuri ambayo itakuonesha wewe kama wewe endapo wataangalia uh, wat, utatuma taarifa zako wataangalia watalili kabisa kwamba wewe ndiye mtu halali ambaye upo sawa na kwenye kitambulisho Usije ukapiga tofauti labda umechukua kitambulisho cha mtu mwingine utategemea watakupa mkopo hiyo ipo makini sana kwa hiyo utapiga hiyo picha ya passport utajipiga kwa kutumia selfie au kama simu yako ina kamela tu basi momba mtu akupige basi uta utaingia ukishaweka hapo utaingia upande wa kitambulisho upande wa kitambulisho kama nilivyokuambia kitambulisho cha mpiga kula leseni ya udereva yani chochote kile ukiwa nacho kimoja kati ya hivyo ninavyovitaja leseni ya udereva kitambulisho cha mpiga kula kitambulisho cha taifa kasoro kitambulisho cha kazi usijui ukafungua akaunti una kitambulisho cha kazi au bima sijui vingine, ha, vita vitambulisho vingine havitakiwi vitambulisho ni hivyo ninavyokutajia ndivyo wanavyovihitaji na wao wanakuambia leseni ya udereva Passport ya passport ya kusafiria kusafiria na uh, vitambulisho vingine labda nani cha ulaia vinginevyo ambavyo utaviona wataviolozesha hapo baada hapo namba na ya kitambulisho baada hapo atakwambia au ingiza hicho kitambulisho chako unatakiwa ukipige picha sehemu nzuri hapo ndo watu wengi wanafeli mtu anapiga picha unakuta majina hayasomeki Anatu. Bola uende sehemu ambayo wanapiga picha au mtu ana simu nzuri anapiga kitambulisho picha vizuri kinasomeka majina unavyokiangalia kwenye simu kinatakiwa kisomeke majina kwa hiyo majina kabisa yani unaona kabisa umepiga kitambulisho kinasomeka mbele fulani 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 kinasomeka nitakuonesha mifano kama kitambulisho ambacho utakiona hapo kwenye s nafikiri kinasomeka vizuri na kinaonesha kabisa wewe picha pale na ambayo utaweka kinaonesha kabisa wewe ni mhusika kwa sababu unachokwenda kukikopa hapo ni pesa kubwa au pesa ambazo watu wameinvest wanahitaji kukopesha ili nao wapate faida utakaporejesha huo mkopo kwa hiyo kwenye kitambulisho pale unatakiwa upige kwa kutumia simu nzuri na kiwe kinaonekana ukishafanya hivyo hivo upande wa mbele na upande wa nyuma. Kwa hiyo kitambulisho unapiga sehemu mbili, mbele na nyuma. Baada ya hapo utakamilisha usajili wako. Utatumiwa token ya namba ya siri. Ukishamaliza hiyo stage. Sasa hiyo namba ya siri unatakiwa uibadilishe endapo utakuwa umelog in kuingia. Kwa kutumia hiyo hiyo app yako ambayo utakuwa umeidownload, ukishaingia kuna sehemu kabisa utaona kialama cha setting ambacho kinaonesha kama alama ya kufungua au kurekebisha basi pale unaweza ukabadilisha namba ya asili na ukaediti profaili kulingana na wanavyokuambia vitu vingine uediti sasa vitu vya kuediti ndani hivo ndo utajua zaidi na endapo ukiferi au unahitaji kuongezea unaweza ukanipigia kwa simu yangu hapo ambayo nimekutajia lakini mbali na vitu hivyo unaweza ukaingia huko lakini ukajiuliza mkopo unakopa vipi kuna namna fulani au kuna jinsi ambavyo unatakiwa uingie kwenye hiyo ap na uombe mkopo sasa uombi mkopo kwa shiringi wao wow, pesa wanakopesha mkopo kwa dola kwa hiyo wewe pale utaomba utaona kialama kimeandikwa moja na maana dola moja utaona kialama kimeandikwa dola kumi yani dola kumi elfu ishirini na hiyo utakopa kulingana na hitaji lako lakini kabla ujakopa watakuambia hiyo pesa unataka ufanyie nini wenyewe watakupa option pale uchague e, zile option zinakuja kwa kiingereza sasa watu wengi wanaferi kiingereza sasa pale unatakiwa uweke sst uchague chochote unachokitaka pale kulingana lakini chini kabisa kuna aza ukiweka aza watakwambia andika unatakiwa ufanyie nini kwa ukishaandika pale basi moja kwa moja utasubiria ndani ya dakika tatu tu maombi yako akiyapokea basi utapokea huo mkopo na moja kwa moja wewe utaingiziwa kwenye akaunti yako ya tigo pesa au Mpesa, au Airtel Money. nafikiri hiyo ndio mitandao ambayo wamejiunga nayo ukiwa na mtandao tofauti kati ya hiyo huwezi kupata mkopo wa Elo pesa kwa hiyo usije ukawa na zanteli zanteli ukasema utapata mkopo wa Elo pesa hapana hawajajiunga na mtandao wa zanteli na halotel kwa hiyo hiyo mitandao mitatu basi unaweza ukatumia kujisajili ili uweze kupata mkopo hao ni international vile vile wana advantage nyingine ambapo ukinipigia nitakuelekeza kwamba unaweza ukatuma pesa kwa kutumia coil kuna kitu wanaita coil kwa hiyo unaweza ukaitumia pia zaidi na ina advantage kubwa unaweza ukawa na ndugu yako yupo ulaya ukamwambia afungue account ya hero pesa akakutumia pesa kwa kutumia hiyo pesa au india na ukatoa pesa kwa kutumia makato ya huku tanzania ni rahisi kabisa na aina gharama kwa hiyo hiyo ni fursa ya watanzania ambayo mmeletewa na hakika ni, ni fursa au makampuni ambayo yamesajiliwa hapa tanzania kwa msaada wa kuwakomboa watu wenye kima cha chini ili kuinuka juu kwa hiyo tushukuru aa, serikali yetu kwa kutuetea hii huduma bora zaidi huduma ambayo hakika we mwenyewe ukikopa unafanya biashara kwa kudhamini wewe mwenyewe nafkiri huduma imekuja ni kwa sababu ya usajili wa vidole na kuhakikisha kwamba mtu unaweza ukakopa na bila kuwa na shida yoyote na ukapatikana mahali popote kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuzingatia uaminifu na lengo la kukopa ni nini ili uweze kuendeleza biashara zako na ukafanya mambo yako yakaenda kiusawa sawa namba yangu ya simu ni sifuri 6266 lakini vile vile Elo pesa unaweza ukawapata kwa sfri san hii ni njia sahihi na salama ya kukuwezesha wewe kupiga mtonyo kirahisi namba nitazidisplay hapo utaziona moja kwa moja utaweza ukafanya mambo yote kwa usahihi hey!